Asanteni sana wanakumbusa, karibuni vipindi wetu wa kawaida na jero nona china mzee wetu kama vya mumanyize. Chipenda tujero chikale hasi ili kusudi baadhi ya wandu ambao wajana hawana ufafanuzi ama uko walawire bado hakukumbuka, chipate maidi matatu kutokana kwa mzee wetu, labda chila wakuhi ili kusudi chipate kumanya. Karibu sana mzee wetu. Asante sana. Hana na ho kumbusa. Shikala kila wakati chukumbusane. Kwa hivyo sonone kwamba ni vigumu zaidi. Asante sana Jero. Nachikonga kumanya zaidi kwa sababu mwezi Twitter, mwe Facebook, mwe WhatsApp, katika mwe line zetu chapata maswali mengi. Ndio. Maswali yanu kuyatatua kwa Kenya mbada kwanza chona kwamba mwa karibu zaidi kumpata na kudaka kuchinga kidogo ufafanuzi ni mmoja hapo wawe ambao china na wahano hicho chunga kumanya kwamba ama wanakumbusa waonga kumanya hali halisi ye kondo ino au itokee kianzilishi chake ianzia sehemu kama gani na mpaka ikaweza kuispread ikageuka Somalia yose kwamba kondo ino imema chunga kumanya kianzilishi che kondo jino yambao ya Somalia madam kageuka na kumbukumbu fulani kwa sababu naamini umri wenu na umri wetu tofauti niwe mmanya zaidi ama mmona mengi kabla ya chue. Hebu bachingeni vidokoze kidogo. Sasa nashukuru sana, asanteni sana. na nashukuru wanakumbusa kwa kuona kwamba mimi nafaya kwa kulonga maidi matatu. Kwa zina kawaida natangwa tupo tupo. Wamwanga wanimanya mzee wa chisuse. Ndiyo. Kwa zina maarufu wazigula togole kunitanga netangwa maingwa. Nalawa ho kukutambulisha zina. Maingwa buli yaga. Maingwa buli yaga. Sabu wano mara nyingi mwapenda kutumia bada ukolo ndo tumia kaya zaidi. Kaya haa, mie mwana buli yaga. Kaunga mdo adahaka netanga mwana buli yaga. Ndiyo. Kutokara kuna maingwa mberwa, sinawaga mbelabda maingwa mberwa mkadodovi hapana. Mie ni maingwa buli yaga. Na ingila nakumbuka. Yani inkondo ino ivikongere chikongero kama nakumbuka kumbukumbu zangu kuna mbuli nani gefe ambayo labda nazin lawe kwa kukumbuka lakini nakumbuka ningine inkondo ino aho ikongere nakumbuka inkondo ikongera Mogadishu ndio na ivyo kukumbuka inkondo ino kukonga kwake konga mbuli nyingi ikonga humbizi ndodondodo mndani mwa serikali ambao ya serikali. Serikali yenye ndani mwake. Serikali yenye ndani mwake. Na serikali na ikalemera mkulu yuja ekale mwechitichia. Kasola mda mtari kuikala. Katika kuikala kwa kimda mtari kusera kagamba mie. Kusera kwa ngusansere kwa kutwebu haba kwa mgo ngomare. Nasera kwa moto. Nasera kwa moto na intowe hano. Intowe huso. Kwayo na hawana nguvu mare kabila la litozize limwenga na kabila limwenga kulu haluse katika wakulu waje ni wakonga mbuli za rapsha ikonga kwanza ndani mwa mdu shara kukonga kikundi kukitangwa ayafai ali wazana wamame famo yani fai famo yose ndimwenga okay. Kwayo wazana waja famo yu ya nani mame anambe hawe kumbuka zaidi na ni mna mkulu wa na mgahawa. Kwa hiyo wazana waja, hande yao na waka niru mgahawa uja. Wa wifi aliwe. Na waka niru aho. Halusa katika ukuja kwao na waka lihiru wa mwakulu. Wo waita. Unawa nuwa mili ikiba weho tali. Wo waita waja wa hala. Halusa kuja kuhala wa kuja, ni wala wigu wa nzina, wazana wifi ali. Kwa mfano kama vya, yani mimi na kakuma na nketangwa beach boy na wazana waje na kutangwa wazana wa maingwa. Anakumbusa gao kamaki ni tegereze we na mie chifaidike kwa siku da jero. Wazana fai aliwaja na wana viongozi. Wazana fai aliwaja na wana viongozi wa wajamani za buku ili kujamanya kashkashari au kurapshoya isirikalinya. Wajamanya vitendo ambao ndani mwenye jamii au mwera iya vikuchukize serikali ambao havikuhitajika mwenye jamii ili serikali ionekane iha yani hei kutoza kazi yake na kuna ikuita sivyo ya baranga tunani hei kuchumizwa
Niyo wasereza na wana buku kuru vino. Diwande kwa labda BBC. BBC, bukudi ya diwande kwa BBC, diwande kwa Mkome, diwande kwa Mtungengola, diwande kwa Mjerebeteria Hasi. Yani diwande kwa shari nyingi sana, yani bala mnekere. Kila chungu chwande kwa bukudi ya. Katika maongezi yako, ili bukudi na mbuku na sharia ama mbuku wazana wafayali wano wadiundile uo ama... Serikali baniani jamani. Liundwa ni kikundi chino cha wazana fayali pamoja na viongozi wao. Na wao waliundiri ili bukudi ya watunga sharia zao ambazo za uhalifu. Waweli ya mweka sinajaona ni Madina, hafaya Madina. Maka watanamu yani wanakugwira waweli ya mweka hafa. Wanakugwira weki guhagati. Wegala mapanga, wegala mwanga na bastora, mwanga na machokolowe, wegala viziha. Wekigwa hasi, wasinizwa hili buku. Wagamu wa bahati yako, bukudi nijua na dilawe, nijua kuja mbani. Kweyo bukudi ya, na toi igwa vino, niyo dalekewa, na vugulwa. Kweyo kila hanshime nga iwandikwa kwa harufu nguru, yani kama Mkomeni, Mnekereni, sio Mkomeni kutanga maya Mkomeni, labda Mchinjeni, au Mdumuleni Miko. Ndiyo. Mkodi wandiko. Basi unavugulwa, unalawirwa Mkomeni, basi wewe wakomba. Unalawirwa mdumuleni mikono, basi wadumulwe mikono. Chanzo chake kabisa kwa kumbuke mungu kumbuka, yani ikongera mwana chiche. Kukuruwa mwana chiche na kawerege, na kajisinga na yawe, wabanga, wabanga wabuka, kabirwa yeye. Awao, chimaila awao. Mm-hmm. Kwa sabu nangano yeye, kumbusa watangazaji wake nangano ya kambiri watazamaji, kwamba na chisoleda kikambiri kidogo za breaki, na chikamuye ni sono halawe, Karibu Nei TV. Chungoje. Karibuni, bado chaendelea, achisola break kidogo. Kwa hivyo, wanakumbusa, kama vya nachimuzi ze mzewe tu kwamba chonga kumanya kwa sababu hano hana utafauti. Sabu sikunga Twitter zikazidi male, unani tweet na mina kutweeti. Sikunga zikazidi me Twitter ili kusudu kwa kuweka sawa watazamaji wetu. Mm-hmm. Hano na mgambire kwamba mzee uja kaomba msaada no wa vijana weza. Mm-hmm. Weza kumja manjiza kwamba wa mshafishi za maeneo ya aja. Mm-hmm. Kama hivyo usewe na mlongire. Je, mm-hmm. Watoga fili. Mm-hmm. Chuhusika, sababu wabili nejiongeze nami. Chuhusika mbele mgondo ino ama vihi. Mm-hmm. And kwa ku, labda kwa kukwika wazi au kwa kudadazula uhezi au kudadazula na uhezi. Ndiyo. Ni kwamba wazibula hausike mhondo mali wala nayo inono waka jamanya kwa Hamadi Ramazani sani mhondo mali Hamadi Ramazani na kavami wao mvijana ukumkachika shahada ambao yeye na familia yake na hawa na amani yani ni kundi tu ni kusumbula watu. Ndiyo. Yani nadika sumbula family haluse yeye kao na kwamba kundi dino mena familia yangu tazima kuhumuzika kutokana wanionea ngoja nikakaa wale wa ndugu zangu eke wanihazi wantoele wanihazi zichigambe wanihazi ze wandwano waone kwamba mie si mie cheduhan lakini sani kundi da ngondo dukusalabu ndiki wazigula kushiriki mali hapana. Ah, asante sana. Ah, kidogo mwenye kudadazuka kadadazuka. Mm-hmm. Mwenye kudadazuka kadadazuka. Mm-hmm. Labda na chuye kunyuma aja na mahali ni kudumule kauli kwamba siku hiyo wabangaje wizire na magari yao maitanga brownie sio hivyo ndo kama hiyo brownie no wajamanya fujo kama ile nywe nani tayari kipindicho mwaka mpya mjipamba kisawa sawa. Mm-hmm. Mzitoa bring bring ndio mwangamka mka perform. Mm-hmm. Kuendelea yangu ni mushi ngani. Okay, siku hiyo mwanzo yake uka na ni mie na ni hafa ya holodag holodag ya nayo ikaribu na Madina kama siku na Sinai. Ni eneo dimu ya ngatu lakini hafa hafa. Kwa hiyo ni jiandae ambao ni kunga nite Uruba Club. Ni ka dance au ni ka jamanye show. Kipendecho mene ni mvinaji show. Nana mche maji wa mwanga kutangwa manze malu ambao ni kijana wa Kizigula. Etangwa manze malu. Okay. Yani nani mche maji. Maka mene ni kama minira show. Na china bendi pitangwa Tandar. Tandar hiyo ni kachema ni namna mzungu na kachema mdani mwake.
kwa hiyo ya tanda mara mimi ye udodo wangu na nikavina ga show hause na tianda tayari manze ita kwa performance kwa performance ah manze chipangana kale kwa hiyo safari na chibura na kuja na acha tumia simu mara lakini na msichana mwanga haya safari na chibura na kuja sivala la bila heise neva kwa irana sasa rasasi zenyewe zangu nguvu mara kidogo kulipuka kulipuka bomu kalipuke bomu ku magari haja nyumba hiyo na nani kekala ni hanganda esira waluda magari ya jingana nguru kwa watu hapa ipu mbwani magari ya nachimala haja na hana istendi magari ya munga ya chimala hii ya gamuwa kumukunuka mwando andu wakomana toka ichiro icho mpaka jerudino Somalia wakatuwa na hondo No, mpaka ichiro icho wangu watuwa na hondo, sikunga ni dumu ema, mpaka ichiro icho wangu watuwa na hondo. Ene, ye, haluso ya mhondo ya niwe agaluka, yani kazidi mweka ya wangu wano watogafiri, wafosabi kuingira mda ni mwedi gosha, na kwamba ni mwe watogafiri na mwe yako. Yeah. Mwe watogafiri na mwe mda ni mwudisho. Pamoja na Hamadi na Mazani na watu hunyue vijana. Uza hata swala na ukauza. Nyue na mke kala mwudisho mkwenyu, au na mkatela vii. Ye, mlawa lawa vihi mda ni mwundoi. Basi, okay, ndaliani hause, sababu time ya yenda. Hause, labda, swalija mm-hmm. Ngudagavi, no? Mm-hmm. Kwa nyue ambao watogafiri. Mm-hmm. Bada hata mwiskudia, yeuke vurugo, yendelea, vindu kama hivo. Mm-hmm. Nyue watogafiri. Mm-hmm. Tangua hugulo na mke kala mnani mjamakaya. Mm-hmm. Mweza kujimiliki vihi, na umawea gosha. Mwia vivi gosha, ama ikondo inono ibula vivi gosha. Yoba imda ni mamugdisho, goshe ibula vivi. Mamugdisho. Sasa, kondo ino igaluka kwamba, igaluka mhulu, igaluka ni isi njima. Haswa imda ni mamugdisho. Chue ambao watoga fili, chue watoga fili, imda ni mamugdisho wengi wao, na wei umo wakekala, lakini wengi, na vijana wengi na waita kama kazi. Kumunga sumke kulima, kama mie santo kule kulima maleo, munga nao na waita ngojani kaone mzi, kila mtu waga ngojani tetawni, na chita wengi kwa kujamanya kazi. Na mnao nao, kumbukumbu yangu, na mna kama kina madrema za nina wana nyumba uko, kina etangwani, na kuna baadhi ya wanu wana nyumba uko, hama ni mamudi, wakina msenga. Lata kauli, kauli ni yako, kudumule kauli. Mm. Na mini kwamba inagamgwa, Kondo baadaye nyewe mkajamanya usafi kwa madrama zani. Ngamba kwamba muamini kana mpata usalama katika maso maratoga firi kidogo mpata usalama. Kupanda bali na. Lakini hose naamini kwamba ino na ni kabila. Sada kabila bale? Na wakatu wana kikabila ama yose na guirwe ufujo ya manjika kwake. Chikundu chia cha fayali sani kabila bale. Namna kakila kabila, kakila kijana na hiyo. Mpaka vijana wachizigula, shidle, shawele, wahi. Yani kila kabila. Chalong hause in general ingondo enyi hause. Ingondo enyi, ingondo enyi. Izuka kikabila, ama izuka kama vya grupu inafayali na wacha manyikane. Ingondo enyi mara ya kwanza, ikonga kama vyama. Nakuna ANC, nakuna kikundi kituhu. Yani nakuna vikundi vingi vingi. Na viungana na vikundi vino ambao na vikatoe serikali. Na serikali na vikundi vino viungana vigaloke kikundi kimwema. Lengo na ni kumla Basiad Bare HT ili kugaloke utawala mtuhu. Kwa jiri yeye kagamba vino mie siku halawa. Kwa hiyo wanu na niweka la wajamanya busara wengiza mwekaya bundiki zino mwekaya. Wazingiza, zigaluka kwamba zina mahali shehena, zikuwe kigwa, wanwenule mhondoro. Wagaluka wana shehena za bundiki, wafisize mzinyumba. Yani, mwanu tayari wejitiarishi. Niyo waungana, lengo jao na nikumula Basiad Bare, mdani, mwukulo. Kwa hivyo, chigambe vya mavino kama ni vidi, ama vya mavino ni vitatu, vikagombera utawala ujaja. Chama cheno cha Siad Bare chaongoza vine vitu unaofungana waamua kwamba msereze mbanga msereze ila nguvu ziwazidi ni chama cheno chimnanga china nguvu zaidi
ya vino vikumanda. Kwa hivyo wano na wasababisha kwamba waungane hamwenga. Farakano waungane hamwenga. Kwa jili serikali kuda kutengwa ni chama chimwenga. Unio wabwilana na kabila nyingi tu ambao walegeri zifiriwe. Wabwilana yani kila chama chigaluka chosi chigaluka chama chimwenga tu. Wanasiasa waja oso wabaluka chama hicho. Sante sana mzee wetu Chimalao. Wanakumbusa ila na nimkumbusa ni Kolino Changachisame. Changachisame direct changachite kwe siasa. Hausa sono ikoshe na fasino. Hebu geuka na chuwe kwa sababu ni mbuli ambao chukunga chimnetere ni kakila wakati. Chidada ya zula ni uhezi. Na waino kama una komentia kwa basi sono site kuandika hasi aja. Bada video ni nengira hasi ya kehita. Bada una subscribe kuandika komenti yako. Ili kusudi chipate na chichangie mawazo. Kwa siku rajero kwa sababu muda hachi na male na chichimaireano ili kusudi lakini ikala chonjo kwa kipindi chikufuatilia. Asanteni sana. Nashukuru sana, asante sana. Mwenyezi Mungu kachileta dunia ya kidada zule uhezi. Yeah.